So kuna hii kiti ya dereva na hii ya hapa pako hivyo. So ameni stretch miguu hivi. Akijaribu nini, naambia shiko ipake mate na mdomo. Ambia mtoto wako? Ilambe apake mate. Mtoe anapiga nduru ile, wachana na mimi. Huyu mdogo amestuka. Wachana nini na mama yangu. So ule mtu alikuwa kiingiza, anatoa, anaambia shiko kula. Na dereva anaambia mtoi mdogo apige makofi. So kaniapati miguu, kawaambia kuleni huku mnipakie mate. Hello and a warm welcome to Tuko Talks. My name is Lynn Ngugi. Now, the story you are about to hear tore me to pieces. And when my friend Jerry Migwi called and explained to me what was happening, I also could not believe it. My guest today has gone through a lot. She asked for lift from truck drivers, but what they did to her and made her children watch will likely stay with her forever. We are about to hear her story. So without further ado, please allow me to let her introduce herself. Mami, sasa. Awesome. Ebuji introduce. Naitwa Phyllis Wanjiru. Yeah. Mimi ni mama na watoto watatu. Watoto watatu. Wa kwanza ako how old? First born kijana yuko 15. Yeah. Second born 8 years. Yes. Na third born ako 6 years. Ako 6. Kwanza ni ruhusu, najua pole saa hii si enough, lakini ni ruhusu kusema tu pole kwa zile vitu zenye umepitia. Na nataka hata kabla tuanze hii show, nataka uelewe nothing about that was your fault. Sawa? Hiyo yote si makosa yako, ni sawa? Nataka hata kabla tuendelee, stick in your mind that's not your fault, ni sawa? Haya, hebu take us through your story. I was married. Yeah. Kwa hiyo marriage tukawachana like for 3 years. I came back on 2019. Yeah. Life ilikuwa poa. Kwa nini mliachana? Ilikuwa mambo na vita. So nilipotea. Nikaenda kuishi kwa my aunt. So afterwards life tena huko ikakuwa a bit hard. Nikarudi kule bila hata kukujiwa ama nini. Ilibidi tu nirudi tu. Kwa nini? Life ilikuwa sasa imenikalia ngumu kwa nini nilikuwa nimepewa pa kuishi. So ilikuwa imekuwa mzigo kwangu kubwa yani. Mbona ungeenda kwa wazazi wako? Mom ni yule mtu kitoka kwa ndoa ya si rafiki yake. Kishindo na kwako, hiyo ni umalaya. So nilipigia mom cause hiyo time nilikuwa nimepigwa sana. Hata niko na hizo mameno zilikuwa huko. Mama alipigiwa na my aunt. Akaambiwa niende huko. Akasema hata yeye ameisha kipigwa na hajai toka kwa ndoa yake. So ilibidi auntie kulingana na ile situation aliniona. Alinipea nyumba. Mimi na watoto wangu. Tukakaa like 3 years. Kukaa hapo life ikaanza kuwa at least ikaanza kukua ngumu cause niko pale sasa. Auntie akasema zile nyumba zake anataka kukodisha za kununua dawa. So unafanya toke. Na hivyo ndio nilitoka. Kwanza ilikuwa pressure kwanza. Kutolewa maji. Saa zingine uongeleshwe, nikaanza kuona yenyewe mimi ni burden. Kabidi nirudi kule kwa baba ya Hawa. Huo baba ya Hawa mlipatana when? Na alikuwa mtu wa aina gani? Tukipatana nilimpata nikiwa high school. Na kulingana venye nilimpata, ikukuwa
Hikukuwa nia yangu kumpata ni ile vita za home saa yote. So niliendanga kuseek refuge kwa friend yangu alikuwa anaitwa Noel. So yeye ndiye alinionyesha huo mtu. Ile story ya high school, unatoka shule mnaenda rave. Sasa hapo ndo tulipatana. Ulikuwa na miaka ngapi na yeye alikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa 14 years. 14. So kwa hiyo harakati nilikuwa high school Nyandarua. So huko Nyandarua tulifukuzwa tukapewa G. Nikakuja nikatafutia shule inaitwa St. Charles. Sasa nikiwa form 2 ndio nikagundua niko na ball. Okay. Nilisoma nayo sana mpaka ikafika karibu 7 months. Watu wakaanza kunotice. Ilikuwa mixed school. Halafu ile bust zinafura. Unakuwa wet kwa shati. Kabidi nipotee shule. Kaenda home. But mama kubai hiyo story. So ilibidi nikimbie kwa kile chani. Na yeye alikuwa how old? Sijui alikuwa how old. Just say yako almost 40. Almost 30 something. So mmeachana na miaka 5 and above. Oh, ni wa 83. Okay. Kabidi sasa nikae huko. Alikuwa tuna babake, kuko na mama. So ilibidi nikae huko. Na nika give birth na watoto na mtoto tukakaa naye. Sasa hivyo ndio nilioleka. Since hapo. But sitasema ilikuwa ndoa nzuri. But since sikukuwa na kwa kurudi, inabidi unavumilia. So kwa hiyo kijiji yote walikuwa wanajua kwangu tu ndo vita inakuanga kila saa. Kila saa kwangu ndio war. But the father was so supportive. Babake kijana. Babake hata ningeenda alikuwa ananisikiza sana. But sasa venye alikufa mambo ilibadilika kabisa. Sasa kuna wakukutetea kwenye huwezi enda. Kwa sababu hakuna mtu atakusikia, kila mtu anasema wewe ndio uko na kichwa ngumu. But hawajui kwa ile nyumba kuko aje. Alikuwa anakunywa? Saa zingine, lakini most si ati amenipiga akiwa mlevi. Takupiga kesho msameheane, ibidi utulie. But unapata hizi vita the more mnakaa. Alafu anashinda akikwambia, unamwambia nipige nitaenda. Nakwambia sasa wewe uko rejected kwenye utaenda tu rudi hapa. Of which ni ukweli. Taenda jioni mamangu ananiambia beba mzigo uende, hakuna mwenye alikutuma. So uliacha fees. Okay. Inabidi narudi. So life ikakuwa hivyo. Nikazoea ile life ni hivyo. Vita ni lazima yani. So hivyo nikaenda ndio nikazaa watoto wangu. But haiku change anything. So we were last born. Akiwa na anaenda kufikisha mwaka. Before afikishe mwaka nilitoka. Ndio nikaenda kwa aunt. So hapo ndio sasa mkiwa kwa aunt ukaanza ku face hizo humiliation. Maji unakatiwa. Sasa venye nilikaa sana. Ikabidi sasa niambiwe nitoke. Kwa sasa wanataka nyumba zao. Sasa nitoke kwa hiyo nyumba. So hapo ndio niliona sina kwa kwenda. Kabidi nirudi kule bila kurudishwa na mtu. Alikuwa shapata dem mwingine? Madem alikuwa nao wenyewe. Kila saa wakikupata na yeye kwa bar unawapata, unapigwa mbele yao. Hata kuna mmoja nilikuwa nimepigwa sana mbele yake. Na matusi mbaya sana. But sikukuwa na otherwise. Kabidi nirudi tu kwa hiyo nyumba. Tukakaa vizuri hiyo 2019 mwisho na 2020. Life ikaanza kuwa ngumu. Tunaulizana do za rent. Anasema huko venye kumejengwa ni bomoe. Niende nijenge kwa babangu. Vitu kama hizo. Nimekuwa makwao. Kakuwa ni hivyo tu kila saa. Sasa hii siwezi poteza sasa niende na mimi nilijirudisha. Nikakaa. Ikafika time. Nikakuwa msick. Siwezi enda leo. Kaanzanga kushindwa ni nini. Mbona? Nika switch bedrooms. Kuna ile harufu. Siwezi toka hivyo ati kuzurura. Nikitembea ninajia damu. Kwa nguo. Infection ama? Ni kama
juu hata Kenyatta hawakuelewa hiyo ilikuwa ni nini. Na nikimwambia hakuna hakuna action anachukua. So kitu yenye alifanya, alifunga bedroom. Nikakasa bedroom ya watoto. Sasa hapo ndio mateso ilianza, ile kali, ile mbaya. Vita saa yote, anatoka nje. Watu wamenyamaza kwa mlango zao. Kuna mtu anajua niko mgonjwa wapi, au anajua ni bleeding. Wakwenda, peleka hizo vitu zako huko, zinanuka mgonjwa zako. So nikaanza kupoteza self esteem. Nikaanza kujihate. Nikaanza kukua mnyonge. Sasa kuna kitu poa naona, nikaanza kuhate life hivyo. So ikafika mahali ugonjwa kazidi. Kapigia mom, kamwambia, but hakukam. Hazidiwa kabisa. Sasa sitoki bed. Ndio kuna nikaiandika nadhani Facebook. Niko mgonjwa nini. So huyo Juliani was the first one. Alikam, kanipata, akaniambia atanishughulikia. But sasa before nishughulikie, alikawia kabla arudi. Nikaona ni kama kila mtu sasa anitaki. Kila mtu amenigeuka, kama ni huyu baba shughuliki, ni mtu wangu dem. Ndio tuko na yeye tu hapo saa yote. Ikabidi nikaona the best option ni kukunywa sumu nikufe. Sasa nilikuwa najaribu kushindwa naweza kula nini naweza niondoa. So mimi nilidhani mafuta ya taa na ile peroxide nikamix nikakunywa. But sijui kama ni bahati mbaya ama ni mzuri. Mtoto wangu kijana alipigia friends wangu kwa simu yangu. Kapigia long time friend yangu anaitwa Sweetie. Akamwambia venye mama ako dem alikam. Saa hiyo kapelekwa hospitali inaitwa Midhill. Nikarifariwa Kenyatta. So nikiwa Midhill, au madaktari wakasema kulingana venye niko nafaa kudungwa shindano ya kunigandisha ndio wacheck huko chini. But wakicheck nikiwa hivi ni painful. Na mimi sasa siwezi jaza ile pepo. Anasema ni family members. Which mama walipigia akakataa. Kazini yangu akapigia pia, akasema mimi niko na ma friends wengi wanaweza nishughulikia. So niko hapo. Hakuna mtu hakuna shughuli na mimi. Ma friends wawezi saini ile kitu sasa. But kuna mmoja alimanage kupigia babangu akakuja. But venye baba alikuja ikasemekana niende tu Kenyatta. Sasa hapo ndo dada alimpeleka Kenyatta. Baadaye my aunts wakakuja huko kwa hosi kama ma friends wako. Na ikabidi nikaambiwa nitaingia theater hiyo usiku. So kila mtu alienda. Mama akakuja, nilimwona nikiingia theater. Akaniambia hii ndio maisha umechagua, sijui nini. Yaani hakuniambia vitu vizuri. Ile siwezi sema for the sake yake. Because bado nampenda kama alikuwa ananifanyia hivyo. So niliingia theater. Katoka jioni. Kakaa kwa ward. Day 1 nangoja nione mtu najua. Day 2 my friends ndio wanakuja, wengine hata wanijui, wananiulizia tu. So hivyo na nikatoka hosi, watu ndio walinichangia group. Wengi ni wale sijui ni akina nani na wengine pia najua. So nikatoka hosi. Mesana alikuwa anakalia class 8. Nikafanya 8, maisha ikakuwa ile ngumu sasa mbaya. Kuna food tunapewa kwa kazini ya mzee wangu. Ako opposite sisi. Yeye ndiye anatuletea food plate moja. Na mzee anakuja anafunga room anaingia analala. Na venye ulikuwa hosi akukuuliza? Hapana, alikuja tu day 1 hiyo ya mwisho nikitoka. Ndio alikuja siku ya kutolewa. But hizo siku zingine zote hakuwa kama. Yaani hakuna mtu mwenye najua wa kwetu aliyekuja kwa hospitali. Ni marafiki tu. Nastaki kutoka kule kwa sababu naona nitatoka niache hii nyumba, niache na nyumba. Nikasema hapana, huku siachi mtu huku. So ikafika time mtoi anafaa tairishwe.
arguments ikaanza, tairisha mtoto, tairisha mtoto, tairisha. Watu wameshaenda, wangu haendi. Watu wameenda, wangu hajaenda. Kaka hivi mtoi akaniuliza, mama mtaenda lini? Kila mtu ameenda. Kabidi ni mpeleke kwa dispensary. After kumpeleka hapo, babake alipotea wiki 2. So ameniachia ule mtoto pale, anafaa kule, anafaa madawa, vitu kama hizo. So ni mimi tuna struggle na mtoi wangu, but tulimanage. Benye alikam ikakuwa ni vita mbaya. Ile saa tunapigana na visu. Ndio nikakaa nikaona sasa hapa ndaishi hivi mpaka lini. Kachukua electronics zangu, nikaanza kufikiria. Kuna friend of mine alikuwa anaitwa Halima. Nikiwa City, alikuwa rafiki yangu. So nikampigia, nikamuuliza bado uko huko Kenya? Akasema nikamwambia hujaenda Kenya? Akasema bado, lakini na plan kwenda, hii corona inanilet down. Nikamwambia ningetaka tuende. Akaniambia si nilikuwa nimekuambianga before ukakataa. Nikamwambia sasa niko tayari. Sasa namwambia niko tayari, bado sina hiyo do. Akaniambia ukijipanga utaniambia, hata mimi nataka kutoka Kenya. Nikamwambia sawa. Nikaanza plan 1, plan 2. Nafikiria tu peke yangu. Nikaanza kuuza electronics. Nikiweka ile do. Nikauza, nikakuwa sana pesa yangu iko hapo. Ulikuwa na how much? Kwa 60. 6K? 60. 60. So nikajua hii, si alisema pesa ya Kenya Tanzania ni mingi. Tukaplan safari, akasema yako okay, twende Monday kama nitamlipia fare. So Monday niliamka mapema. Sasa uambii watu kwenye unaenda, unadanganya. So Monday nikaamka mapema, hakuji. Saa 2 hakuji, saa 3 hakuji. Saa 4, saa 5 alikuja kitu saa 8 akanipigia, akaniambia nitokee kwa barabara. Nikatokea, nikapack bag 2 tu za shule. Sasa tulikuwa tumeongea tutaenda mpaka na watu wangu 2. Kijana wangu wabaki since atajoin form 1 nimwache yeye. Sisi tuende na hao 2. Na dem atatuhost kwao, nianze kuuza zile vitenge. Alafu ikishika nianze kuzileta wapi? Huko Kenya. So nilikuwa desperate na nataka kufundisha huyu mtu naweza ishi bila wewe. Tulienda through tuk-tuk. Ulibeba watoto saa wengine 2? Hao 2 niliwabeba. Tukifika huko mwisho kwa boda, ilikuwa around 7. Akasema hatuwezi pita na customs, hatuna barua ya corona, hatuna passport. So tutaingia na mrengo. Which alipanda pikipiki moja peke yake na suitcase, na mimi nikapanda moja na watoto wangu. Tukaingia na mirengo, msitu. Tukajipata town inaitwa Tarakea. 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 So kufika Tarakea, tulienda mahali kando huko. Akaniambia sasa tumeingia huko sasa ndio TZ. Akaniambia sawa. Akaniambia sasa hapa ndio tunabadilishianga pesa. Wezi ingia kule ndani. Akaniambia sawa. Tukateremka. Nasikia gorofa inaitwa sijui Mahmudi. Tukaenda kwa hiyo gorofa. Akaita mtu na kabila ya kwao. Wakaongea, but wakiongea nasikia wanaongelelea pesa. Na understand ni pesa inatajwa hapo. So tukaongea, huo mtu akaongea na yeye, sisi tumesimama sasa kama hapa wako pale. Ndio mtu akakuja akaniambia, dada, nataka kubadilisha pesa. Akamwambia ndio dem akaniita kando akaniambia watakutapeli, leta mimi nizichange. Mimi najua pesa ya huko. Na since tunaenda kwao na tumefika Tanzania, hakuna kitu mbaya ingering kwa mind yangu. Nikapea Halima pesa, akapea huo mtu. Sisi tukabaki tumekalia bag na huo Halima. Alafu ndio huo Halima akaita mtoto wangu. Sasa ule mzee ameingia kule ndani. Halima akaita huyo msichana mkubwa. Akamwambia waende wanunue maji. Kunaitwa Tuduka lakini tumeandikwa Tigo. Wakaenda kubai maji. Hawakumaliza 2 minutes. Mtoto wangu akarudi. Nikamuuliza Halima kwa wapi? Akaniambia amesema nirudi hapa. Still haiku click kwa mind. Nikakaa sana ngoja huyu baba atoke kwa hii gorofa. So atutoke hapo ndio huyu atoke. But akili yangu iniambie hakuna mtu kama huyo tena. Saa nikaona huyu msichana hajakuja kama dakika kama 5.
Nikaenda hapo kwa hiyo duka, sikuona mtu. Nika sweat. Nikaambia mama wa duka, kuna msichana amenunua maji hapa, yuko wapi? Akasema hajauza maji. Nikaona ni kama ajui kenye namuuliza. Nikamuuliza tena, nasema kuna msichana amenunua maji hapa na katoto. Ameenda wapi? Kaniambia mama, sijauza maji. Nikarudi tena pale kwa ile gorofa, huyu mtu atoki. Nikaambia mtoto wangu, ai, ama watu wamepotea. Lakini still sitaki kufikiria wamepotea. Mtu mwingine akapita akaenda kuingia kwa hiyo gorofa. Nikamwambia brother, mambo, kuna mtu ameingia hapa ndani kunibadilishia do, hajarudi. Ni wapi? Unionyesha. Akaniambia hapa. Sahi, hapa watu wabadilishi pesa. Umetapeliwa. Nikamwambia hapana. Hata mwenye tumekuja na yeye zinifanyia hivi. Tunaenda kwao. Nasema hapana dada, umetapeliwa. Hapa ni kwa wezi hapa. Halima ulikuwa umemjua for how long? Kama miaka 3 hiyo nimeishi huko kwa auntie. So nikajua nimetapeliwa. Nikaona hapana, ni uongo. Nikaanza kukaa kama mwenda wazimu. Nimeshika bado watoto hivi siwaachili, niko na bags. Sitaki, hakuna yani, kila mahali niko confused. Sasa nikaona huyu baba ni kama ajui kenye ananiambia. Akaanza kuita huko stage, wanaita steady. Akasema nenda pale steady uulize hapa ni wapi. Ndio nikaenda hapo nikauliza wase. Kuna mtu tumekuja na yeye hapa, msichana hivi na hivi na hivi. Akaniambia sister, umetapeliwa. Mnaamini hawa Tanzania wetu sana. Kaona hapana. Nikamwambia mama amepanda gari. Nao wakanitupa zaidi. Kwa sasa ndio nafikirianga kwa nini nilidecide kwenda pevenye waliniambia. Ndio wakaniambia anaweza kuwa ameenda Moshi. Mimi nikadhani Moshi ni kama mali kama 20 minutes hivi. Akaniambia tutakupandisha hii gari moja uende ukamwangalie kwa steady ya Moshi. Na mimi nikaona hii ni kama ina make sense, but kumbe ni kama kutupwa tu, ndo natupwa zaidi. So wanataka utoke ndio hao wengine maybe waweze. Ni kama walikuwa pamoja. So nililipiwa gari mpaka Moshi. Hao wenyewe ndio walikulipia. Hata sikulipiwa, yani nilienda na hiyo gari ya gas free. Kufika Moshi ni saa 5, kumbe ni mbali. Ya usiku. Naenda nikiguza huyu mtu namuuliza hatufiki. Kweli ni mbali hivi. Anasema tutapata hiyo gari tu, sasa anashukisha na sisi ndio tutakuwa tukiingia. Sana kwa ile hopes, tukaenda tukafika. Kufika hapo Moshi ilikuwa saa 5. Watu wako nje huko. So akaniambia sister, hii ndio Moshi, shuka. Nikamwambia sasa nitamtafuta wapi? Akaniambia ndio steady. Nikamwambia sasa ukiniacha huku nitaenda wapi? Akaniambia lazima arudishe gari kituo. Nikajua sasa hapa ndio tumepatikana sasa. Gari tarudi kituo, sisi tumeacha huku, tunaenda wapi? Tena ni mabags, mtoi amelala. Kung'ang'ana, tukavuka the other side ya town, tukaanza kuingia huko kwa mavijiji. Kaambia hapa tutakaa hii side ya town. Tuende tutafute mahali tutakaa. Tukaenda tukiingianga. Sasa sitaki kuonesha watu nimepotezea ni nini na ni usiku. Wajue wewe ni stranger, so unajifanya unajua kwenye unaenda. Sasa tunaenda tu na hatujui tunaenda wapi. Tukaingia tukatoka kwa town, tukaingia kijiji tu. Tuliingia distance refu sana. Nikaambia watu wao, unaona ile mti pale ndio tutalala. Asubuhi ifike tujue venye tutafanya. Hakumebakisha hata kabob, hata shilingi. Hata bob. Simu mezima. Haina moto. So tukakaa hapo. Kuna baridi. Jini Kilimanjaro iko hapo. Baridi imetuchoma mpaka huku saa hiyo. Kila mtu avae sweta yangu. Sasa tukakaa hapo tukalala. Kumbe kwa ile kijiji ukikuwa mgeni wanakunotice. Sasa asubuhi venye kulianza kupambazuka, watu wakienda kazi wanatuoneshanilia pale kuna watu. Wakaanza kukuja. Nikaitaniwa mtu anaitwa mwenyekiti. Anaitwa mwenyekiti. Sijui kama ndio chief hiyo jina, kusema mwenyekiti. Akakuja. Sasa naona ni asubuhi mapema. Akatuuliza shida yetu ni nini. Kamuexplainia sasa hata siwezi ongea ni kulia. Akasema tukishikwa na immigration itakuwa vibaya sana kwetu. Lakini kwa sababu ya watoto tuende kwa ofisi yangu alafu niwapeleke polisi. Mpewe barua mwende immigration. Polisi tukaandikisha statement. Kaniuliza majina zake, mimi sijui jina zake zingine. Unajua tu Halima. Namba yake tukapiga namba ya Kenya. Haingii.
So ikakuwa ni hivyo. Polisi, huo mwenyekiti akaambia polisi, fanya hivi, niandikie barua nimpeleke immigration, arudishwe kwao. Huo polisi akasema kusema ingishwe immigration, unasikia ile njia waliingia nayo, atasumbuliwa na watoto. Fanya hivi, atatutuma mahali. So wakaongea na huyo mwenyekiti. Mwenyekiti akatupeleka kwa kampuni ya simiti, sijui ni simiti ama kitu kama hiyo. Hizo malori za kutoka huko na mizigo. Tukapata mtu anaitwa Ras. Akaambiwa atubebe, atuvukishe mpaka Namanga huko. Huyo mtu akasema haezi tubeba, siku hizi trailer haibebi watu zaidi ya 2. Gari itashikwa na shida ni kwa kampuni. Lakini ako na 500 ya Kenya atanipatia, alafu hao watu wanichangie pesa nirudishe Tarakea, alafu nikifika kwa boda ya kwetu hao watu wa kwetu watatubeba. Nikaona iko okay, kanipe 500, kalipio pesa mpaka Tarakea. Kufika Tarakea ilikuwa usiku, kabidi tulale tena huko, lakini huko at least kulikuwa na hizo vibanda za Tigo. Tuliingia hapo ndani. Asubuhi tukaanza safari. So tukaulizia njia ya kutokea kwa immigration, kwa tungerudi na msitu, hatujui ni njia gani. So tutabidi tuende straight. Sisi tena na watoto wangu tumechoka. Tukavuka hapo immigration vizuri. Kuna police station iko hapo kwa mpaka sasa. Kwa mpaka ya Kenya na Tanzania. Nikaenda nikareport, ndio nipatiwe pia ile abstract ya huku kwetu. Na waniandikie nimesha report nini. Unajua tukienda mnaitishwa ID. Sasa nikamwambia waniandikie barua na waniandikie barua ya kubebwa. Na wakuulizi uliingia aje? Ninawaambia ukweli, sidanganyi sahihi. Sidanganyi. Nawaambia. So wakasema niandikiwe barua ya kubebwa na gari zinaitwa Naikena. Ndio tukatoka hapo na watoi, tukaenda hapo kwa stage. Stage tuko hapo tu penye hizo gari ziko. Tukaongea na huyo au vijana wanajaza gari. Wakasema hapo ni kwa shimo, gari haiwezi toka kama haina hesabu yote. Niende kwa town inaitwa Lasit, kwa soko. Juu soko inaitwa Lasit, kitu kama hiyo. Wakubwa wako huko. Tukajaribiana nao hapo. Sasa wajui kama mimi ni Mkikuyu. Wakaanza kusema na Kikuyu kama polisi wangenichangia pesa, polisi wanapenda kubeba watu ujinga. Nikaona hawa wacha hata sitaongea nao. Alafu niko na bitterness. Tukaanza safari. Tulienda sana. Kufika sokoni. Wakasema Shiko ni mkubwa, anafaa alipewe kiti yake. Nitafute 500 nijaze viti 2. Nijaze mtoto mmoja, nijaze yangu. Mtoto basi watamsikia. Kawaambia sina hata penye, nimeibiwa kila kitu nilikuwa nayo. Hivi unatuona. Na wapee barua hizo, na wapee hiyo ubi ya huko. Na ulikuwa umechangiwa pesa ngapi? Na wale walikuwa wamenichangia pesa ya fare ya huko tu kwao, hawana pesa ya Kenya. Yako ya kukuja Kenya. Ni ya kunileta mpaka huko. Na ule mwenye alikupea 500 ya Kenya? Huyo alinipea tu hiyo 500. Sasa niko na hiyo 5. So hawa watu wapo kwa matatu wananiambia niongeze 5, nikuwe na 1000, nikaliwe mimi, alafu hao ndio wataka kiti moja, hiyo moja watatusimamia. Kawaambia sina, kajaribu kuonesha hata ubi, but hawakubai hiyo story. Kabidi sasa nichutrek. Nikaambia watu twendeni, tutabebea penye itakuwa hii pesa. Tulitembea sana, tukipumzikanga. Tukatembea, kwa hizo barabara hakuna maduka manini. So tunatembea tuko na ile do. Tukiona Nissan tunajaribu kusimamisha but isimame imejaa. So ikafika mahali nikaambia watu tukuleni. Penye tutafika itabidi tukule, tuko na njaa. Tukakula. I guess tukabaki na kitu kama 300. Tulinunua mpaka maji. Tukaendelea na safari refu. Safari refu sana. Sana. So pale kwa mzee wa pilipili tulichajia simu tukikula. So tukikaa tunaona tutaifika. Unaona saa 8 hata haijafika. Tunaenda tu. Tukafika Loitoktok.
Tok pia fare iko juu. Mtoto mkubwa mpaka alipe kiti, alafu tuko na zile mabag. Kabidi tuendelee na safari. Kupita Tok, giza ikaanza. Tunaenda tu. Nikaambia watoi hapa sasa. Either tukuliwe na wanyama ama sijui tutatoboa hii njia. It's either tutafute manyumba huku. Na tena tukiingia huku sasa ni idea tunasaidiana, hakuna mtoto hapo. Sasa sisi wote ni watu wazima, mtu atoe idea. So mtoi wangu mdogo ananiambia twende huku ndani tukatafute manyumba, lakini ukiangalia unaona huko hata hakuna nyumba ya mtu inakuanga. Tukaendelea, nikamwambia unajua hapa tutafanya nini? Tusimamisha trailer ama gari yenye itasimama. Tunazifanya hivi, kuna yenye inasimama. Fanya hivi, kuna yenye inasimama. Tukaendelea tu. Hawa wanapiga nduru. Nikamwambia unajua nini, itabidi tusimame katikati ya barabara. Tafadhali tubongwe na hizi gari. Ama wasimame. So mdogo ndiye aliruka. Wale watu kushuka kutupiga. Tukapata ninawapigia magoti. Nikamwambia tafadhali tutoeni kwa hii giza, mtupeleke penye kuna mwangaza. Wakatuliza tunafanya nini kwa hiyo nini. Nikawapea story yangu, which sasa wakatuambia tuingie. Ni kubwa, korefu hivi. Hiyo trailer sasa. Ni kubwa, unapanda stairs. Kwa juu sana. So mdogo tukamrusha hapo nyuma na bag. Alafu msee akakaa hapa chukua hiyo kitanda. Kuna kitanda ndani ya trailer. Kuna kakitanda kako hapo kaslim hivi. So mimi nimeweka bag nyuma ya hii kiti, nimekalia karibu na mlango. So mtoi ameilalia hivi, hajalala hivi. Alafu amekalia hapa. Alafu mimi na huyu mdogo tumekaa hapa. Venye tulipanda tukaenda sawa na nihoji story. Tukafika place. Walikuwa wa Kenya. Huo mmoja ni kama alikuwa anaongea Kiswahili sanifu, lakini huyu mwingine ni wa huku. Hata appearance unaona huyu ni wa huku, but hawaongei kabila. Tuseme ameongea Kikuyu, ameongea ni Kiswahili. Na huyu mmoja ako na Kiswahili sanifu. So tukienda wakauliza hao wako na miaka ngapi, anauliza mtoto unaitwa nani? Mtoto anamwambia kuna miaka ngapi, akamwambia haka kengine kalikuwa kamelala. So tukaenda. Huyo dereva, huyo makanga kauliza dereva, unakumbuka ile wakati tukabeba nani? Sasa waseme ni nani? Na sasa mimi sijusiko kwa story yao. Akasema unakumbuka hiyo ndio imetuma na meza hizi dawa. Mimi hata sishughuliki, si story zao. Epuko mami wamekaa kiti ya mbele. Mimi nimekaa mbele na huyu mdogo, huyu mkubwa na dereva. Alafu huyu amekaa hapa katikati hizi viti sasa kwa hiyo kitanda. So anaangalia hivi, hapo hapo juu hivi. So wanaulizana, lakini sasa mimi hainibodhi cause si story yako. Hainihusu. Sasa after tushaenda ndio mmoja akaita mtoi wangu na jina. Akamuuliza kama ameshaiona nini ya baba niko na hati. Kamuita jina. Wakaitika, akamuuliza uko how old? Akasema tena. Akamwambia ushaiona nini za baba zenye zimemea nywele zinakaa kama msituni? Sikusikia kama nimesikia vizuri, so hata siku nini sasa nikaanza kusikia anasema nini, unajua vile kinaenda hivi. Akarudia tena. Hai, nikaangalia hivi nikamwambia wewe. Sasa ni makanga anauliza. Nikamwambia ni mtoto. Sikii ni mtoto mdogo miaka 8 unamuuliza nini? Na nadhani ni jokes. Nikamwambia tufungulie tushuke. Tokeni chini. Wakaanza kucheka. Ule anaanza kuhuti. Tufungulieni. Fungua mlango, pana. Tukaanza kung'ang'ana. Sasa mimi nataka nishuke. Dereva anacheka anaisha. Sasa mtoi mpaka mdogo ameshaamka. Sasa ndo akauliza mchague mtu mwenye atakuwa mke wake. Mchague nani atakuwa mke wake. Hivyo ndio alisema. Kamza mke wa nini? Akasema nichague nani ndiye afanye mke wake. Huyu ama wewe? Kaambia kwa too serious. After all when tumeshakwambia shida yetu, still unaweza fanya hivyo.
Akasema nichague, niko na option mbili Kati yako na mtoto wako. Nikamwambia sawa mimi, lakini basi tushuke huko chini kwa watoto. Akasema juu ni nini yangu special niko nayo, ama ni nini special yenye itatuma yeye ashuke gari akifuata. Nikamwambia basi then situfanyie hivyo. Akaanzip trao. Haya, nikaona hii story inakuwa serious. Ndiye akaita mtoto wangu na jina. Akamwambia ni ulambe hii ama nikufanye nini? Nikamwambia si tumeagree ni nini? So hata still tumeagree, niko na tracksuit. Kama neji kunitoa sana kubali, lakini ni ile mpaka naogopa hao watoto wangu wako hapa. Ananipea time nifikirie. Na gari inaenda? Gari inaenda, kuna penye gari ilisimama. Gari inaenda. Ilikuwa kama ni kitu ilikuwa inakaa ni kama miaka, lakini ilikuwa masaa, lakini kwetu ilitutake ni kama mwaka. So nika give in na tumeng'ang'ana. So nilikuwa na mabruises. Tumeng'ang'ana sana na yeye, which alimanage. So kuna hii kiti ya dereva na hii ya hapa pako hivyo. So ameni stretch miguu hivi. Akijaribu nini, naambia shiko ipake mate na mdomo. Ambia mtoto wako? Ilambe apake mate. Mtu yeye anapiga nduru ile, wachana na mimi. Huyu mdogo amestuka. Wacha nini na mama yangu. Alafu watu wengi nilikuwa nimeshawafundishana. Hii ukioga kasusu inaitwa kapodo. Nilikuwa nawaambia bwana inaitwa hivyo. So mdogo anawaambia acha nini na kapodo ya mamangu. So ule mtu alikuwa kiingiza, anatoa, anaambia shiko kula. Na dereva anaambia mtu mdogo apige makofi. So kaniapati miguu, akamwambia kuleni huku mnipakie mate. Sasa hivyo tukaendelea hivyo. Kitu iliteka kama 30 minutes hapo ndani. Mtu wetu mdogo ni kulia akiwaambia acha nini na kapodo ya mama. Acheni kumtoboa shimo. Vitu kama hizo elewi. Sijui nini inaendelea hivyo. Na huyu mkubwa sasa analia. Ananyongwa nayo. Na yeye anafanya hivi peace. Mungu anamfanya hivi peace. Sasa niko helpless. Sina otherwise. So nilikuwa najua hapa tukishuka ni kukufa, hapa huyu ni kutuua, tatuua. Tulilia sana kwa hiyo gari. Bati kuzuia. Mtu mdogo anaambia nitemee mate. Ananitemea, anaambia mlambe ananisindilia hivi. Sasa mimi niko hivi. Mguu umewekwa huko na huko, huwezi jirudisha hivi. Sasa tukakaa. Dereva ana hoot tu. Akimbanga, akicheka, yani guzi. Tukafika place. Mimi akanitoa nje. Sina nguo. Kasimamisha gari? Kanitoa nje, sina nguo. Karusha bag chini. Sasa na mimi nang'ang'ana, sitaki hata kujua kama sina nguo, nichukue mtoto mdogo analia juu alikuwa huko nyuma. Kachukua mtoi. Huyu mkubwa na yeye anang'ang'ana kushuka na wanacheka kabisa. So tulimanage kushuka. Penye tulifika ilikuwa msitu sana. Nikatoa nguo kwa bag, nikavaa.
mtoi kwa mchafu huku. Sasa huyu mdogo anaanza, nikaambia toa hiyo bagi kuna zip side, kaambia chukua hiyo simu tupige hii nini picha. Sasa hapo ndio alianza kurekodi. Sasa hapo ndio nikachukua hata simu toi nini. Kienda kuchukua sasa, huyu mdogo na yeye anaikimbiza. Anakimbisha gari. Nataka kuwafuata kwa nini. Awapige. Nataka kuomba mama. Nini mtoi analia. Tukafika hapo sasa, tukakaa jaribu kuchukua hizo, but now kama bado walikuwa werevu, unaiona inaenda na iko dark, kabidi tena tukae kwa ile forest. Asubuhi kafika, tukaanza tena kutembea. The first town tulipata inaitwa Emali. Tukaulizia police station, which ni tulienda kwa hiyo police station. Kapata dema kwa hapo na mwanaume fulani. Nikawaripotia kesi. Sasa ya kwa tujaoga. At least pakuwa na ile evidence. Nani akasema hajui venye hata anaweza andika hiyo kesi. So ametuweka mahali, anaita watu akiuliza biski zao. Wait, ati polisi anafanya? Dem anaita watu hapo. Anawaambia sikiza hao. Mapolisi wenzake. So tukakuwa kama ni topic hapo. Hapo akasema ajui anaweza andika aje hiyo story. Hii ni Emali Police Station. Emali Police Station. Ilikuwa date? Unaweza kumbuka date? Ilikuwa date 2, guess. Date 2. Date 2. Huyo mama anakaaje? Ni msichana tu. Ni msichana mdogo. Unaweza mdescribe? Hebu tu describe hiyo. Alikuwa ameshukwa Ghanaian sisi nono za kisichana. Amepaka gel hivi. Na si mkubwa. Ni mdogo wangu kidogo. Na alikuwa amevaa AP. So anaanza kuuliza makolego wake, sasa unaweza andika aje? So tuko pale kama sanamu, kila mtu anatuangalia, kila mtu akipita anajua story yetu. Akasema ningoje OCS. OCS akakuja, kaniita kwa ofisi yake, kamwambia, kamwonyesha ile video. Akasema ningeshika tu ile namba kwanza vizuri. Nikaambia nilikuwa hata natetemeka, hata ni nguvu sijui nilitoa wapi nikachukua hiyo clip. Nikamwambia, nikampe story. Akaniambia nitoke. Akaita mtoi wangu. Wakaongea. Hapo akasema nirudi. Akasema mtoto ni mdogo atasahau. Fanya hivi, ndeni ni hospitali. Nini kwa hii dunia ukirejectiwa ni kitu mbaya. Hata shetani anakureject. So tuliandikia hiyo ubi. Tukatoka, tukaanza safari. Kwa kabla tutoke nikaambia mkubwa, naweza tupe fare. Sina do. Na siwezi simamisha gari ingine, itakuwa tena ni uoga kwa watu wangu. Ule mkubwa akasema yeye ana pesa saa hiyo. Ajaingia na pesa hapo. Sasa wanatuangalia tukienda. Bila chochote? Bila anything. Bila anything? Alafu nasikia aibu kwa nini niliwaambia basi. Na kwa nini nilikuja kwa hii police station. After nawaambia mpaka mtoi, wanaona mdomo ya mtoto. Nisikupeta mtoi maji. Nilijua nataka hii evidence ikuwe kwa kila mtu. Kila mtu aone kenye ina happen. Mwenye atatusaidia tusaidie tu. So ule OCS aliniangalia tu akanitolea wallet akafanya hivi. Deputy OCS. Kaniambia madam Sunoma sina pesa. Yes, wallet ikukuwa na pesa. Kakuja hapo akaanza kuuliza hao wenye walikuwa wananiongelelea. Uko kama nyinyi mko na kitu mrushie aende. Sasa sitaki kuona tu msichana. Nasikia vibaya, nasikia aibu. Kabidi tukatoka Emali. Ukitokea kwa barabara ni mbali. Mchanga ni red, tumechoka.
tujalala vizuri, tumelala cartoon. Kwanza mimi sikuwa nimelala, nilikaa nikiuchunga watoto wasilale, nisilale kitu iwapite ama iwakule. So tukaanza safari, hatujui hospitali iko wapi, hatujui tutafanya aje lini kwa hiyo hospitali. So tulitembea sana sana, watu wao wamechoka, kabidi nibai maji tukakunywa. Tukafika mahali kuna traffic police, nikaenda nikawaambia. Kwanza waliniuliza kwa nini unalia, umeshika watoto. Nikawaambia shida yangu, wakaniambia umeripoti. Nikawaambia nimeripoti. Wakaniambia tukalie hapo nyuma ya hiyo cruiser, anisimamishie gari. Venye uliripoti kuna pepa yoyote ulipewa? Nilipewa OB. OB number. Uko nayo? Okay. So tukatembea hapo. Sasa hao polisi wakasema nikae hapo nyuma ya hiyo gari, wanisimamishie gari. Which walitusimamishia gari. Noah. Huo mtu anaitwa Pastor Nicholas. Pastor Nicholas. Nicholas. Alisema nikiuliza kwa hiyo hospitali Pastor Nicholas wanamjua. So alitupeleka direct mpaka hospitali inaitwa Sultan Hamud. Tuliingia kule Sultan Hamud. Alinipeleka direct kwa daktari. Nikachukua ile kadi ile ya kunini. Wakanipeleka kupimwa HIV tukiwa na mtoi. Sasa mimi nawaambia hata sitaki kupimwa, nataka mtupe zile dawa. Wakasema lazima upimwe hata kama utapewa hizo dawa. In case tujue nini zako za before. So tulipimwa. Sasa wakatupeleka kwa room yenye tutapewa hizo dawa. Huo madam akaniuliza story tena, nikaanza tena from one. Ukaanza tena fresh. Sasa hiyo na uko na sasa tukashika njia, akasema tumeanza wrong procedure. Nirudishwe room number 3. Nirudishwe room number 3. Daktari akanitisha OB. Akaanza kuandika, wakaandika niende nipimwe hizo ma UTI whatever. Lakini mimi nang'ang'ana waangalie mtoto. Mtoto angaliwe nini anaweza fanywa. So akaniambia niingie sijui ni room 5. Sasa kwenda hapo room 5 ikakuwa ni pale unalipa. Akaniambia hizo vitu ni 500. Nikamwambia niko na OB. Akaniambia hizi zinalipa 500. Na sasa ulikuwa umebakisha pesa ngapi mtoto? Nilikuwa na karibu 70 ama 60. 70. Nikamwambia niko na OB, hata imeandikwa hapo kwa hiyo karatasi ya green. Akasema hiyo si protocol. Hiyo ndio lugha alitumia, si protocol ya hospitali. Nikamwambia basi muangalie mtoi. Mimi nitakaa basi. Kaniambia hapana, wewe toka uende utafute ile 500. Ule mtu akinishukisha aliniambia mkitengenezwa uende uambie soja akupigie Pastor Nicholas, atanijua ndio wakujia. So tukatoka hapo tukaenda hapo kwa gate, nikaambia huyo watchman, niliambiwa na Pastor Nicholas umpigie. Sasa ndio nimwambie kama atakuja tupe ile 500. Huo mtu akasema mimi sina namba yake. So without 500 hautapimwa na utapewa hizo dawa. Sitapewa dawa. Hii ni Sultan Hamud Hospital. Na ni government. Kaambia watu itabidi tuende basi. Tulienda tukakaa kwa kiwanja ingine, nikaona hatuna otherwise. Tukatembea, tukafika kwa petrol station fulani. Kabla tuingie kwa hiyo petrol station tukakaa kando hiyo petrol station kama watu wanajua wanaenda wapi. So ni kupiga mahesabu. Kaambia mtoi, acha tupigie babako. Tumwambie tuone kama anaweza tusaidia. Which venye nilidial nikaambia mtoi aongee. Nikamwambia usimwambie kwanza kuhusu mambo ya imefanyika. Mwambie tutumie hata kama ni 1000 tupate fare turudi home. Mtoi ndiye aliongea na yeye. Akamwambia wewe unataka kufuatana na mamako, msiniletee stress. Ndio hivyo sasa tukageukwa. So kuna mtu mwingine nilipigia hiyo saa. Siku venye iliingia tutoke hapo, twende mahali.
Kabidi tukaingia kwa hiyo petrol station. Tukaingia penye car wash na osha yangu gari ni kama kinyumba. Tukaingia tukajificha hapo. So watu wakipita pita wakatupata. Wakatuliza kile tunafanya hapo. Tukawaambia shida yetu. Which polisi aliletwa epi. Kanitisha hizo makaratasi za hospitali na maubi. Akasema sawa tunaweza kaa hapo hiyo usiku. Juu alisema ni private hapo, si mambo pa kukuja kusaidia watu walale. But sasa wakatupe tukalala. Asubuhi walitupatia 200. Ilikuwa akasema kama tutafika Nairobi tutajisaidia hapo pengine. So walituchangia hapo ikafika 200. Sasa niko na 260. Tukatembea long distance ndio ile pesa itufikishe itutosheleze penye Nairobi itatufikishia. So tulipata gari tukapanda. Ilitufikisha Nairobi kitu 6. Kufika 6 kachukua simu, kapigia my mom. Kamwambia kenye ili happen. Akasema hiyo ni kiburi yangu. Nikutoa watoto kwa baba yao. Gai. Ile kiburi yangu. So, ulimwambia kila kitu? Sasa hiyo ndio inatumanga. Ni regret mpaka saa hii. Ningejiwekea mambo zangu. Uliambia your mom kila kitu? Every detail? Story yote venye nilianza. So akasema hata nikienda Tanzania sikumwambia. So ni kule kiburi yangu kuzururisha watoto. Naweza waeka kwa baba yao. Kuna mtu apigangwe. Kuna watu wako sana wengine na mabwana zao. Kapigia aunti yangu mwingine. Nikamwambia. Sasa hiyo nalia, nataka sasa ile huruma yao kama wataniambia niende huko. Najua huko kwa mbaba sirudi. Na sasa hiyo Nairobi umerudi wapi? Niko town huko Uhuru Park. Uhuru Park. God. Nimekaa Uhuru Park kwa mtaro iko hivi. So kapigia my aunt mwingine, nikamwambia hiyo story. Akaniambia atanipigia, hakupiga tena. Kapiga. Hakuchukua. So nikacall mtu mwingine. So naanza na story venye ili happen. So na have kuexplainia mtu kila kitu. Na kenye imetufanyikia. God. Mwingine akatuambia watu wangu watakuwa bad influence kwa watoto wake. Cause wamesha introduce kwa mambo wafai kuwa wameintroduce. So itakuwa ngumu sana mimi kwenda kukaa kwake. Kabidi sasa tukae kwa Uhuru Park huko. Tukakaa Uhuru Park, tukalala huko. Tunaomba watu kuja kukula hapo. Wenye wanapita sijui wanatoka college ama ni wapi. Wanatoka job, tukaomba kitu ya kukula. Tulipewa jeu mdogo. But I guess ukikuwa na shida kila mtu anakuchukia. Wapata wengine wamekujua, but kuna wale walitupea food. Hizi maziwa whatever. Tukakula, tukalala karibu na Choiko huko Uhuru Park ya Kanjo. But kuko na uoga sana, kumejaa wanaume hivyo wako wengi, watu wako kuko na movement huko. Nikaambia watu hii hapa tutalala kesho. So hatuna kwa kwenda. Hakuna mtu mwenye sasa anaweza pigia. Sina hope na mtu mwingine. Sasa nimeona hata kuambia watu najianika. Tukashika njia mpaka tukitembea tu. Hatujui tuko wapi. Tulitembea sana. Tunaenda tu na njia kwenye kunaingia misitu hivyo. Tunataka kutembea kwenye kuna nyasi. Manyasi kwenye tunatoka kwa barabara. Tuache kuona. Tulienda sana. Tukalala bado pale pengine kwa kamsitu bado usiku penye ilitufuatia. Tena asubuhi tunaulizana tutaenda wapi leo tena. Tutembeeni tu. Kauliza watu ya mama mimi walirudisha kwa baba yenu. Mimi nitatafuta penye nitaenda. Tunawaumiza tu bure. Akasema hapana, twende tu sisi wote. Tulienda sana, pale tulijipatanga. Tukaona kibodi kimeandikwa Karuri level 4 hospital.
Nikaambia watoi, hebu tuingieni hapa tuulize kama kunaweza kuwa na kitu tunaweza fanyiwa. Sasa hiyo tumekaa masiku. Tukaingia hapo, nilienda direct mpaka hapo penye daktari yako, nikapanga laini. Tukaingia. Nipata daktari hapo, tukamwambia kenye ili happen na venye nilienda hosi, nikamtolea hizo papers zenye sikutengeneza hizo vitu. Akaniambia since 72 hours zimeisha huwezi saidika. Okay. Lakini kenye tunaweza wafanya, tunaweza wapea dawa za kuzuia UTI, vitu kama hivyo. Na sindano sijui ya kuzuia nini, kapimwa mimba. Saa wakasema kutupe prep ni ngumu. So wanaitana madaktari wote kudiscuss hapo. Sasa mimi nalia watupe hizo dawa, lakini wanasema itakuwa useless. So kuna mmoja aliona ni kama hizo dawa ndio zitatuma nisikie vizuri. Alinifuata nje, akaniambia nimngojee mahali. Kasimama hapo, ndio akaenda akaniletea hizo dawa. Okay. Akasema Yeah, kabla tuendelee, guys, you know we have to take a break so that we can give our guest enough time to complete her story and also invite Njeri Wamigwe so that she can be able to tell us his story imefikia wapi. So please stay tuned for part 2 of this story. Sawa? Okay.